lazima yeye ni beki mimi striker yani tunajua la vizuri na kwa kipindi ambacho nilikuwa namkimbiza sometimes na naangalia na mpose kwa sababu ni captain wa timu yule kuomba. Ah alikuwa naomba bwana mbona uko serious? Nikaangalia bwana huyu captain wa timu. Sije kumtoa kwenye mchezoni hapa lakini timu inamtaji huko. Au sio?